Shalom, shalom, shalom. Yesu ni Bwana. Semina, semina, semina. Semina biashara na kazi. Kingdom Business, Mathayo 6, mstari 33. Kingdom Jobs, Mathayo 9, mstari 36, 37. Mfumo mpya wa biashara. The future business to learn is Kingdom Business. The future business to learn is Kingdom Business. Inakukaribisha. Okay, tuendelee na kipindi chetu cha pili. Yes, mwana Daudi. Okay, tuendelee na kipindi chetu cha pili, the mirror, kioo. Somo letu la leo linasema the mirror, kioo. Kioo maana yake nini? Ni eneo gani ambalo katika maisha na katika biashara unajiona una fit, unaweza kuingia ukakaa huko? Ni eneo gani? Kioo ni biashara, kioo ni huduma, kioo ni injili, kioo ni kazi. Ni eneo gani ambalo una fiti kwenye maisha na kwenye biashara? Eneo gani unalojiona kwamba una fiti, unafaa? Hata ukiambiwa ufanye bila kulipwa unafanya, kama jinsi ninavyohubiri injili, navyokwenda barabarani, hatuchukui sadaka mtu. Hili ndio eneo langu nalojiona kwamba na hubiri injili ya muda, injili ya biashara. Injili ya Yesu ilikuwa ni injili ya biashara, ilikuwa ni injili ya muda. Tunaposema biashara, ni shughuli yoyote ile inayokuletea faida. Tukisema biashara, ni shughuli yoyote ile inayokuletea faida. Mathayo 6:33, kumtumikia Mungu kunalipa, ni faida. Kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kumtumikia Mungu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata tajiri, ili alifanye agano lake imara alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo ina maana kwamba kumtumikia Mungu, kumkumbuka Mungu, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako na maji yako, na ataondoa magonjwa kati yako. Ataondoa magonjwa, hata hapata kuwepo na mtu tasa katika familia yako. Sasa yote kumtumikia Mungu, na hesabu ya siku zako atazitimiza. Kwamba ni eneo gani ambalo unajiona kwamba una fit, unafanya vizuri? Hilo ni eneo la kufanyia kazi, eneo ambalo unajiona kwa Bwana unafanyia kazi. Kwa hiyo the mirror, kioo, ni eneo ambalo kwenye maisha na kwenye biashara unajiona una fit, unaweza kufanya hicho kitu. Hicho ndio kioo chako, hicho ndicho kioo chako. Kwa hiyo tunaangalia siku ya leo kwamba wewe ni kioo cha namna gani. Wewe ni kioo cha jamii? Ni kioo cha injili? Ni kioo cha biashara? Ni kioo gani wewe? Lazima ujitambue kwamba wewe ni kioo. Watu wanakuona wewe kama nani? Wanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa ni kioo cha wanafunzi wake, na baada ya muda si mrefu Yesu akaanza kujiona ndani ya wale wanafunzi, akawaambia mimi naondoka. Yesu alipoanza kujiona ndani ya wanafunzi wake, aliwaambia mimi kazi yangu nimemaliza. Siku utajiona wewe ndani ya mtoto wako, ndio siku mtoto wako unampa familia na kumkabidhi biashara. Mtoto wako anafunga ndoa na kumpa biashara. Siku unajiona wewe ndani ya mtoto wako, ina maana mtoto wako ana uwezo wa kufikiri kama wa kwako, ana uwezo wa kufanya maamuzi mazuri kama ya kwako. Sasa ina maana wewe mtoto wako amekuwa kioo chako. Wakati mtoto akiwa mdogo, baba anakuwa ndio kioo cha mtoto. Lakini mtoto anapokuwa mkubwa, mtoto anakuwa kioo cha mzazi. Mzazi anategemea mtoto sana, akimtuma mahali anafanya kama baba anavyofanya. Like a father, like a son, like a mother, like a daughter. Ndivyo jinsi ilivyo, kwamba lazima ukae chini uangalie ni eneo gani
ambalo wewe ukijiangalia unajiona kwenye maisha, kwenye biashara. Na tunasema kwamba Yesu alikuwa anafundisha vitu viwili. Alikuwa anafundisha neno la Mungu na alikuwa anafundisha biashara. Hivi ni vitu viwili lazima uvimaste, uvijue. Ujue neno la Mungu, ujue biashara. Neno la Mungu liko kwenye Biblia. Biashara ni kwenye uumbaji wa Mungu. Hivi ni vitu viwili lazima uvijue. Neno la Mungu liko kwenye Biblia. Na biashara ipo katika uumbaji wa Mungu. Utaona kabisa mtu anachukua machungwa, anakamua anaweka kwenye box, anaenda kuuza, anachukua karanga, anaweka kwenye packet anapeleka dukani. Anatumia uumbaji wa Mungu, ile ni biashara. Uumbaji wa Mungu ni kwa ajili ya biashara, lakini neno la Mungu ni kwa ajili yako wewe kupata mwongozo wa kufanya ile biashara vizuri. Na kama unafundisha tu neno la Mungu na ufundishi biashara, unakuwa maskini. Unakuwa kama Lazaro, ni maskini. Lazaro alikufa, ndio ameenda mbinguni, lakini maskini. Abraham alikufa, alikuwa tajiri hapa duniani na mbinguni ni tajiri. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba lazima unapofundishwa neno la Mungu, neno la Mungu ni mkono wa kulia, biashara ni mkono wa kushoto. Na ndio sababu ukisoma kwenye kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kulia. Methali sura ya 3 mstari wa 16, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kulia, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo ni vizuri ukalijua hilo, kwamba wewe ni kioo cha namna gani. Ni kioo cha biashara, ni kioo cha injili, ni kioo cha jamii. Utaona unafanya kazi za kijamii. Wewe ni kioo cha mazingira, ni kioo cha watoto walemavu, ni kioo cha watoto yatima, ni kioo cha wajane, ni kioo cha wazee, ni kioo cha wagonjwa. Ni kioo gani? Lazima ujiulize. Ni mahali gani unajiona, kwenye eneo gani kwenye maisha? Hicho ndio kioo chako. Na leo tunaangalia eneo la kusifu na kushukuru. Eneo la kusifu na kushukuru. Eneo la kusifu ni eneo kubwa sana, na kushukuru ni vitu vile ambavyo lazima viwe kwenye, viwe ni tabia yako. Unasema watu vizuri, sema familia yako vizuri, na ni mtu wa kushukuru katika kila jambo. Utaona kabisa kila kitu kinafanya vizuri. Kila kitu kinafanya vizuri. Kwa hiyo lazima uangalie ni eneo gani ambalo unafanya vizuri. Hicho ndio kioo chako. Ukiona kabisa kazi yote ambayo unaweza kufanya bila kulipwa, ukajitoa kwa muda mrefu, ile eneo ndio kioo chako. Ndio kioo chako. Hebu tuangalie kwenye maandiko. Tuangalie kwenye maandiko, kwenye eneo la kusifu. Tuangalie kwenye maandiko, kwenye eneo la kusifu. Zaburi ya 119 mstari 164, Daudi alikuwa ni kioo cha sifa. Daudi alikuwa ni kioo cha sifa. Zaburi 119 mstari 164. Hiyo ni zaburi refu kuliko zote. Neno la Mungu linasema mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako. Daudi alikuwa anamsifu Mungu mara saba kwa siku. Na Daudi alikuwa anaingia kwenye maombi mara tatu kwa siku. Zaburi ya 55 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema jioni, asubuhi na adhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Daudi alikuwa anaingia kwenye maombi mara tatu kwa siku, jioni, asubuhi na adhuri, na mara saba kwa siku Daudi alikuwa anaingia kwenye kusifu, alikuwa anamsifu Mungu. Mara kumi kwa siku Daudi alikuwa ndani ya uwepo wa Mungu. Na Mungu akasema, hakuna aliyeupendeza moyo wangu kama Daudi. Alifanya maombi mara chache, lakini alisifu mara nyingi. Sasa angalia sifa ilivyo na nguvu, the power of prayer. Nguvu ya sifa. Aliweza kuingia kwenye maombi mara chache, lakini mara nyingi alikuwa na sifa. Na nataka tuangalie aina za sifa ambazo Daudi alimsifu Mungu nazo. Aina ya maneno ambayo Daudi alikuwa anatamka kwa ajili ya kumsifu Mungu. Nataka tuangalie haya maneno ili ujue kwamba tunaposema kusifu, kusifu ni kuongea lugha ya namna gani. Kusifu ni kuongea lugha ya namna gani? Daudi alisema nini? Zaburi ya 136 mstari wa kwanza mpaka wa 26. Daudi alikuwa anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, mshukuruni Mungu wa miungu, mshukuruni Bwana wa mabwana, yeye peke yake afanya maajabu makuu, yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, yeye aliyefanya mianga mikubwa, jua litawala mchana, mwezi na nyota zitawala usiku, yeye aliyewapiga wa Misri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, akawatoa Waisraeli katika nchi yao kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa, yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, akawavusha Israeli katikati yake, akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, yeye aliyewapiga wafalme wakuu, akawaua wafalme mashuhuri, Sioni mfalme wa Amori, Ogu mfalme wa Bashani, akaitoa nchi yao kuwa urithi wa Israeli mtumishi wake, aliyetukumbuka katika unyonge wetu, akatutokoa na watesi wetu, kila chenye mwili akakipa chakula chake. Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Daudi anamsifu Mungu. Wewe ndio Mungu uliyofanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa akili yako. Wewe ndio Mungu uliyofanya mianga mikubwa, jua litawala mchana, mwezi na nyota zitawala usiku. Daudi anamsifu Mungu. Kwa hiyo sasa sifa ina nguvu kubwa sana. Leo Yesu amekuja hapa duniani. Yesu alikuwa anaitwa Yesu mwana wa Daudi. Kusema, ukisema Yesu mwana wa Daudi, hiyo ni sifa. Umesifu. Kwa hiyo sasa jaribu kuangalia Daudi alipokuwa na sifa. Daudi alikuwa anasifu mara nyingi kuliko kwenye maombi. Hebu tuangalie aina nyingine ya sifa. Tuangalie kwenye Luka 23 mstari wa 39 mpaka 43. Aina nyingine ya kusifu. Kusifu sio kuimba tu. Sio kuimba tu. Kuongea maneno mazuri. Hiyo ni sifa. Hiyo ni sifa. Kuongea mtu huyu amefanya vizuri, hiyo ni sifa. Kwa mfano sasa hivi nataka tu nikupe picha ambayo itakusaidia. Utaona ukienda Japani, nenda Marekani. Marekani wakiwa wanacheza mpira, timu ya Manzese na timu ya Kinondoni, wanasema ni World Cup, ni kikombe cha dunia. Ukienda Manzese ya Marekani wanaita Manzese, yani wanaita the world, wanaita Manzese ni dunia, wanaita Garnaro ni dunia. Tuko pamoja? Ukienda Japani, kila biashara, benki, utakuta wameandika the largest bank in the world, benki kubwa duniani. Tuko pamoja? Hiyo ni sifa. Marekani wanajiita nini? The world. Sisi ndo dunia. Leo mtu anafungua biashara anajiita international. Hiyo ni sifa. Tuko pamoja? Sasa lazima uangalie kwamba unaporejista biashara unaandika Corners Clubship International. Tuko pamoja? Hiyo ni sifa. Yaani hiyo ni sifa. Ni kama vile mtu anakuja kwenye biashara yako, anambia habari yako boss. Hiyo ni sifa tayari. Habari yako kiongozi.
hiyo ni sifa. Habari yako mwalimu, hiyo ni sifa tena. Habari yako profesa, hiyo ni sifa tena. Tuko pamoja, hiyo ni sifa. Sasa unakuta lugha na kila unachoongea wewe unaongea sifa tu, sifa tu. Unamwita mtoto wako, unamwita mfalme, unamwita president, unamwita mwalimu, unamwita doctor. Hiyo ni sifa, kwa sababu kuna kitu ameonyesha kwamba cha udokta. Kuanzia siku hiyo nyumbani mnaanza kumuita nani? Dokta. Kuna kitu ameonyesha cha ualimu, mnaanza kumuita mwalimu. Kuna kitu ameonyesha cha kijeshi, mnaanza kumuita captain. Captain, lieutenant, kanali. Unam? Hiyo ni sifa. Hiyo ni sifa. Sasa lazima ukae uangalie kwamba unaanza kuongea lugha ya sifa. Lugha ya sifa. Utaona vitu vina lugha yako ina mtu, kuna namna ukimwita mtu ana appreciate sana. Ana yaani ule mtu anafurahi, ni mteja wako ameingia kwenye duka lako, ameingia kwenye biashara yako. Unaona mtu anamwambia, anamuita, ameingia mwanamke kwenye biashara, anamuita malkia. Mwingine anamuita ule mteja mfalme, kwa sababu anakuambia mteja nani? Ni mfalme. Anamuita mfalme. Yaani ana majina mazuri tu ya sifa. Unakuta yule mtu anapofika pale kwenye biashara yako, umemwita jina zuri, lile jina ulilomwita hata kasahau. Kwa hiyo ni lazima uangalie sifa ilivyo na nguvu. Sasa tofauti, unakuta nchi kama za Afrika nyingi sifa iko upande wa hasi na upande wa chanya. Nchi za Afrika nyingi wanajiita ni maskini. Hiyo ni sifa pia. Kuwa maskini nini? Ni sifa, lakini sio nzuri. Kuwa tajiri ni sifa. Sasa wanajiita maskini, nasema nchi yetu ni maskini. Mtu anakaa anasema Tanzania ni nchi maskini. Hiyo ni sifa, utabaki kwenye sifa hiyo ya maskini. Au mtu anakuambia familia yetu ni maskini. Unaona? Unajua kuna lugha ambayo inabidi utumie. Kuliko kusema nimetoka kwenye familia maskini. Nimetoka kusema tu nimetoka kwenye familia. Kwa Kiingereza nasema I came from simple family. Au unasema I came from rich family. Unakwenda kinyume. Kidunia utasema simple family. Lakini utasema mimi nimetoka kwenye familia tajiri. Kwa sababu ndivyo jinsi Yesu anataka tutamke. Yesu alisema na yule mdhaifu, na aseme ana nini? Ana nguvu. Yoeli 3:10. Na yule mdhaifu, Yesu anaambia Lazaro amekufa. Yesu anasema Lazaro amelala. Hakusema amekufa. Unakwenda kinyume. Yesu anaambia mikate haitoshi. Anasema inatosha. Anakwambia samaki hawatoshi. Anasema inatosha. Kama lazima uende kinyume. Usiseme mimi ni maskini, sema mimi ni tajiri. Na yule maskini aseme ni tajiri. Na yule mdhaifu aseme ana nguvu. Useme mimi naumwa, sema mimi na afya njema. Ndio lugha ya imani. Lugha ya imani unatamka kinyume na kile kitu ambacho kimetokea, kinyume na kile kitu tunachokiona, kwa sababu hatuenendi kwa kuona bali tunaenenda kwa imani. Wakorintho wa 2 sura 5 mstari wa 7. Tunaenenda kwa imani. Kwa hiyo ni vizuri tuangalie Luka. Nilikuwa nataka kuangalia Luka 23 mstari wa 39 mpaka 43. Uangalie aina nyingine ya sifa. Aina nyingine ya sifa. Sifa ni kutamka maneno mazuri tu. Kutamka maneno mazuri, maneno ya kutia moyo. Luka 23. Neno la Mungu linasema nini? Mstari wa 39 mpaka 43. Neno la Mungu linasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa, na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana. Yaani alimtukana Yesu. Hawa ni watu wale watu watatu ambao wale wahalifu wawili walikuwa wametundikwa msalabani na Yesu. Sasa tunamwongelea mmoja. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu, akamkemea akisema, "Wewe uogopi hata Mungu, nawe yu katika hukumu hiyo hiyo. Na hayo ni haki yetu, haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tunayostahili kwa matendo yetu. Bali huyu akutenda lolote
lisilofaa. Mstari wa 42, kisha akasema, ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amen, akamwambia, leo hivi tutakuwa pamoja nami peponi. Ule jamaa angalia, alimsikia tu Yesu, akamwambia, wewe acha kumtukana huyu bwana. Sisi tunastahili tunaofanywa kwa sababu tunalipwa, tunavuna tulichopanda. Sasa huyu bwana akufanya chochote? Tayari ameshamsifia. Na Yesu akamwambia, leo hii ndani ya masaa 24 tutakuwa wote peponi. Sasa sifa sio kuimba tu. Sifa sio kuimba, sifa unapoongea na mtu vizuri, unapomtia mtu moyo, unapomwambia mtu unaweza. Unamwambia mtu unaweza. Hiyo ni sifa. Unapomwambia mtu kwamba utashinda, hiyo ni sifa. Sasa angalia ni namna gani. Hawa huyo mmoja wa watu waalifu alimwambia mwenzake, sisi ndo tunastahili adhabu. Huyu bwana stahili, hajafanya chochote. Yule bwana anamwambia, wewe kama ni mwana wa Mungu, jiokoe mwenyewe. Kwa hiyo lazima uangalie nguvu ya sifa. Yule bwana alimsifu Yesu pale msalabani, akaokoka. Akaokoka hapo hapo. Akaokoka hapo hapo. Kwa hiyo lazima uangalie nguvu ya sifa. Tuko kwenye maandiko. Sara alikuwa anamsifia Abraham. Alikuwa anamsifia mume wake. Alimuita mume wake, alikuwa anamuita Bwana, Lord. Sara alikuwa anamsifia Abraham. Tukisoma kwenye Petro wa pili, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Sara alikuwa anamsifia mume wake. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamuita Bwana, nanyi na watoto wake mfanyapo mema, wala amkutishwa kwa hofu yoyote. Sara alikuwa anamuita Abraham Bwana, alikuwa anamuita Lord. Ilo andiko utalipata wapi? Kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 18 mstari wa 12. Mwanzo 18 mstari wa 12. Mwanzo 18:12, neno la Mungu linasema nini? Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake. Kumbuka wakati wale wazee watatu walimwambia mkeo yuko wapi? Ukisoma Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka 15 utapata story nzima. Nataka tusome kipengele kadogo tu ambako Sara alimuita Abraham Bwana. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee, yaani Abraham mzee, bwana wangu mzee. Angalia bwana pale imeandikwa na herufi ndogo, sio bwana herufi kubwa. Bwana wangu mzee, alikuwa anamuita Abraham Lord, bwana, kama jinsi tunavyomuita Mungu bwana. Alikuwa anamsifia mume wake. Sasa leo hii jiulize, mke wako unamuita nani na mume wako unamuita nani? Lazima ujiulize kwamba ni maneno, ni sifa kumuita mtu bwana, kumuita mtu boss, kumuita mtu kiongozi. Ni sifa. Ni sifa. Hiyo ni sifa. Kama ni yale maneno ambayo unayatumia kwenye biashara na kwenye maisha kwa ujumla, nyumbani, majina ambayo unawapa watoto wako. Unakuta kwenye familia baba anaitwa Kissinger. Baba anaitwa Nduli. Yaani anaitwa majina mabaya. Ni sifa pia lakini mbaya. Lakini ilo jina utakao lijue mpaka siku nakufa. Unakuta mama analijua na watoto wanajua, lakini baba hajui. Kama ukipiga honi getini tu, wanakuambia Nduli ameingia. Unakuta unaitwa jina baya. Eh? Kuna familia ambayo unakuta baba muda wote anasoma Biblia, muda wote anafundisha jibani. Utaona watoto wakisikia honi getini wanakuambia askofu ameingia. Ilo jina ni zuri. Sikia mchungaji ameingia.
mwalimu ameingia. Hilo jina ni zuri, ni sifa, ni sifa. Kwa hiyo lazima uangalie ni jina gani ambalo unaitwa na familia. Kutokana na tabia yako wanakupa jina, wanakupa kisifa cha kwako ambacho utaishi nacho mpaka siku ukifa, utakaujua kuna jina unaloitwa. Kwa Sara alikuwa anamuita mume wake Bwana Lord. Sasa sijui wewe unamuita mume wako nani au unamuita mke wako nani. Kwa ni eneo ambalo maneno mazuri unayotamka ndio sifa zenyewe. Na ukiangalia ukisoma Mwanzo 1:26, 1:26, Mungu anasema, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kitendo cha kwa, na kwa sura yetu, kitendo cha kufanywa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Hiyo ni sifa, yaani kwamba wewe una image ya Mungu, una sura ya Mungu. Ina maana kwamba mtu yote unayemwona aliyekuzunguka ana sura ya Mungu, ana mfano wa Mungu, kwamba yule mtu kama umpeni au umpeni Mungu, kimchukua yule mtu umemchukia Mungu, kwa sababu yule mtu ana sura ya Mungu, ana mfano wa Mungu. Kwa hiyo sasa lazima ukae chini ujiulize, ni watu wangapi ambao nawabeba katika moyo wangu ambao nisiwapende? Wafute, samehe na kusahau, samehe na kusahau, na uwape majina mazuri, uwape majina mazuri. Mungu wetu ni sifa na anaishi kwenye sifa. Mungu anaishi kwenye sifa. Zaburi ya 22:3, Mungu anaishi kwenye sifa. Zaburi ya 22:3, neno la Mungu linasema, na wewe yu mtakatifu uketie juu ya sifa ya Israeli, sifa za Israeli. Na wewe yu mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Mungu anaketi kwenye sifa. Kina maana kwamba Mungu anataka asifiwe muda wote. Kwa sababu sisi kila baada ya dakika 60 huwa tunamshukuru Mungu, tunamsifu Mungu na tunabariki jina la Mungu. Hivi ni vitu ambavyo vimeshakaa kwenye kinywa chetu. Tunajua kabisa lazima tumshukuru Mungu kwa haya majira, tutamsifu Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, ndio Mungu uliyefanya mbingu na nchi. Wewe ndio Mungu uliyevusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Utasema jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana limidiwe. Hakuna kama wewe. Sasa pale unaposema hakuna kama wewe, wewe ndio Mungu wa miungu, baba wa baba, mfalme wa falme, jina lako libarikiwe. Tayari ushamsifu Mungu, ushabariki jina la Mungu. Sasa kama wewe sio mtu wa sifa, sio rahisi Mungu kukutoa kifungoni. Paulo na Sila walimsifu Mungu wakiwa gerezani, tetemeko likaja, msingi ya gereza katikisika, milango ikafunguka. Leo hii kuna sehemu kwenye maisha yako pamefungwa, uko gerezani, inabidi uingie kwenye hii formula ya kushukuru, kusifu na kubariki jina la Mungu. Utaona vitu vinafunguka. Lakini sasa unakuta wewe ni mtu wa kulalamika tu, kunungunika tu, kulaumu, kunyoshea watu vidole, vitu havitokei. Yaani ina maana kwamba matokeo ya maisha unayoishi ni unavuna ulichopanda. Unalalamika, unanungunika, unalaumu. Na umeambiwa shukuru katika kila jambo, shukuruni katika kila jambo, kwa maana ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Kwa sababu Mungu anajua kwamba hapo anapokupitisha ni kitu gani anataka kukufundisha. Kuna mtu anashindwa kumsifu Mungu kwenye jambo lolote. Ameamka asubuhi, siku zinapita, ajui kumsifu Mungu atamsifuje. Hivi vitu unafundishwa unapotamka. Ukisoma Zaburi ya 136, Zaburi ya 136 mstari wa kwanza mpaka wa 26, utaona pale, tumeshasoma ile andiko, utaona namna gani Daudi alikuwa anamsifu Mungu. Utaona ile mtu alikuwa pale msalabani, wale waizi wawili walipokuwa na mmoja alipomsifia Yesu, Yesu akamwambia leo tutakuwa paradiso, leo tutakuwa pamoja. Utaona unapotamka maneno mazuri ya kutia moyo, unaponyanyua watu wengine ndivyo unavyonyanyuliwa. Nyanyua watu kwa sifa, sema huyu ni mtu mzuri, sema ni mtu mchapakazi, sema ni mtu ambaye ni mwaminifu. Nyanyua yule mtu kwa sifa. Ukinyanyua kwa sifa, anaona utanyanyuliwa. Maisha yako very simple, hakuna haja kunyoshia mtu kidole,
ukipata mahindi utavuna nini? Utavuna mahindi, uweze kuvuna ngano. Kwa sasa umeamua kushukuru Mungu, kushukuru watu, utafanikiwa. Umeamua kusifia watu, utasifiwa. Umeamua kubariki watu, utabarikiwa. Maneno yako hivi, neno la Mungu liko wazi kabisa. Neno la Mungu liko wazi. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Abraham alikuwa ni maskini. Lakini angalia neno la Mungu linasema nini. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wa kubarikiwa na naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Nitakuwabariki wa kubarikiwa. Sasa yani swali ni kwamba sasa hivi umekaa hapa, umeamka asubuhi unafanya maombi. Unaomba Mungu wabariki wafanyabiashara wote leo. Wafanye biashara. Wabariki watu wote walioko hospitalini, wapate afya njema. Wabariki na afya njema. Mungu bariki watu wote ambao wanapita kwenye changamoto kama ya kwangu. Wasaidie, wabariki. Hizo unapowabariki wale watu, waongezee. Na unapowabariki, hakikisha unaposema kubariki, kuna kitu ambacho lazima uongeze. Unasema wafanyabiashara wote leo, watu wote wanaoenda kwenye biashara kama ya kwangu, Mungu nataka uwabariki na shilingi 1,000 za Kitanzania, nyingi kama mchanga wa pwani, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Hiyo ndio baraka. Lazima ufananishe na kitu fulani, kama jinsi Yesu Mungu alivyomwambia Abraham, uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni, na uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa pwani, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Hiyo lazima ufananishe na kitu fulani. Hiyo ndio baraka, wingi wa kile kitu. Jinsi baraka ni maongezeko. Kwa hivyo nimembariki huyu mtu. Mtu anakupa, amekupa fedha, mwambie Mungu akubariki na 10,000 za Kitanzania, nyingi kama nyota za angani. Hiyo ndio baraka. Umeshafanya mazidisho. Nguvu ya mauti na uzima iko ndani ya uwezo wa ulimi wa mtu, na wao wapendao watakula matunda yake. Baraka ni maneno na laana ni maneno. Umeongea nini? Yesu anasema maneno mwili haufai kitu, bali maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ya Yesu ni roho tena ni uzima. Maneno yote ambayo ni baraka ni roho tena ni uzima. Maneno ya kubariki ni roho tena ni uzima. Maneno yasiyo ya baraka ni roho tena ni mauti. Maneno kinyume na baraka. Kwa sababu ni vizuri maneno yote ya sifa, unapomsifia mtu ni roho tena ni uzima. Kumwambia mtu umefanya vizuri, mtoto wako kumwambia umefanya vizuri, ukamwambia mfanya kazi wako umefanya, ni roho tena ni uzima. Utaona lile neno linaishi ndani yake, na neno ambalo sio zuri, ni roho tena na mauti, litaingia ndani yake, linamdhoofisha yule mtu, linamdhoofisha kwa sababu umetamka neno ambalo sio zuri. Ni kwa mfano umwangalie mke wako, ni Mungu amemuumba jinsi alivyo, ukamtoa kasoro, lile neno uliomwambia ni roho tena ni mauti, anakosa nguvu kwako, hata kama apate nguvu tena kwako. Kwa nini? Umeshamuua wewe baada ya kumsikia. Kwa sababu gani? Chochote ambacho kina mapungufu kwenye mwili wako, mshukuru Mungu na hicho kitu Mungu anakirekebisha. Kwa sababu unapomshukuru Mungu, anajua hicho kitu ukipendi, usiseme sikipendi, mwambie Mungu anasema asante. Kwa sababu kuna mtu ambaye ana leo, unaweza kusema unataka miguu mizuri, okay, sawa, nataka miguu, mshukuru Mungu kwa hiyo miguu leo. Kuna mtu ana miguu kweli wangu? Kuna mtu ana miguu anatembea na wheelchair? Ukimshukuru Mungu kwa hiyo miguu, Mungu anajua kabisa uipendi hii miguu, ipendi. Sasa anachotaka kufanya huyo, anataka ibadilishwe, kwa sababu amekuja kwa staili yangu, amekuja kwa imani, anabadilisha ile miguu. Yeye ndiye aliyekuumba. Ukiona ufikiri vizuri, mwambie Mungu nashukuru sana kwa jinsi ninavyofikiri. Asante. Kwa sababu kuna mtu afikiri kabisa kama wewe. Kuna mtu yaani mweupe kabisa, lakini wewe una uwezo hata kufikiri jinsi ulivyofikiri. Una uwezo hata kufikiri kama ulivyofikiri tu, ukajua kabisa uwezo wangu wa kufikiri sio mzuri, ni mdogo. Au mimi ni slow thinker, yaani nafikiri kwa taratibu sana. Nataka Mungu aniongezee speed. Ile kitendo cha kujua kwamba mimi nafikiri kwa taratibu, au mimi naelewa vitu kwa taratibu sana. Kitendo cha kujua tu kile kinakutosha wewe kusema kuomba zaidi, kushukuru kwa hicho. Yesu alisema kwamba
ukiwa na imani kidogo tu kama mbegu ya radali, unaweza kukambia umlima ung'oke kwa ng'oke. Sasa ile imani ndogo ni nini? Ni ile kujua tu, yaani kujua nimekosea, hiyo ni imani. Kuna mtu anafanya kitu wala akili kosa, anafurahia. Kuna mtu anafanya kitu chochote kile akili kabisa, wala kwenye moyo wake ashtuki kwamba nimeua, kwamba nimeiba, kwamba nimemuumiza mtu, kwamba ile neno niliongea limemuumiza mke wangu, limemuumiza rafiki yangu, wala yeye anaona ni kawaida ameongea. Hiyo huyo mtu ana imani. Lakini yule mtu atafanya kitu alafu akaumia kwenye moyo wake ndani kwa ndani, Roho Mtakatifu akaugua ndani yake, hilo ndio imani. Sasa kwa imani ile unatamka neno, naomba msamaha, inafutwa. Naingia kwenye toba, soma Zaburi ya 51 yote, inafutwa. Soma Zaburi ya 103 mstari wa 3, inafutwa. Kwa sababu hiyo ndio imani. Sasa imani ni kule kugundua kwamba nimefanya kosa alafu ukatubu. Kugundua nimefanya kosa, ndio Daudi, Mungu anakuambia alimpenda Daudi kuliko watu wengine wote. Kwa nini? Daudi alikuwa akifanya kosa, anajua hili ni kosa, anaingia kwenye toba. Daudi ameua mtu, anamwambia na Jonathan, sasa nifanyeje? Ingia kwenye toba, nimeshafanya kosa. Anamwambia kabisa, nimeshafanya kosa, ingia kwenye toba. Na Mungu akasamehe. Kwamba lazima ukae chini uangalie ile kitendo cha kujua kwamba hichi ni kitu Mungu amefanya, ile kitendo cha kuamka asubuhi ukaangalia panapambazuka, ukamshukuru Mungu kwa ile pambazuko, ukasema neno kwenye ile pambazuko, ukamwambia Mungu, wewe ndio Mungu uliyofanya mbingu na nchi, kwa akili yako, kwa ufahamu wako, kwa maarifa yako, Mungu nasema asante kwa siku mpya uliyofanya kwa ajili yangu, ninaifurahia na kuishangilia katika jina la Yesu. Kitendo cha kupata ile ufahamu tu kwamba Mungu amefanya siku mpya kwa ajili yangu, na kila siku inakuja na fursa yake. Unamwambia Mungu, naomba unipe mkate wangu wa kila siku, nipe mkate wa hekima, nipe mkate wa maarifa, nipe mkate wa kazi, kwa sababu kila siku mpya na mkate ni mpya. Mungu hawezi kukupa siku mpya na mkate wa zamani. Wewe unatakiwa ukishaona siku mpya, tamka kitu kipya unachokitaka. Ni kama vile mtoto akizaliwa mpya, ana nguo zake mpya, kwa sababu hawezi kuvaa za wale wengine tayari ni wakubwa, ana nguo zake special, kwa sababu ni kiumbe kipya kimekuja duniani. Kwamba kila kitu kipya kinakuja na mkate wake mpya. Sasa watu wengine wanajua tu mkate wa ngano. Usiombe tu mkate wa ngano, omba mkate wa akili, omba mkate wa maarifa, omba mkate wa biashara, omba mkate wa hekima, omba mkate wa maarifa. Kila siku asubuhi, ile kutambua tu neno la Mungu linasema, bora hekima jipatie hekima, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Methali sura 4 mstari wa 7. Methali ile 7. Bora hekima jipatie hekima, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Ufahamu ndio unayokusaidia kujua kwamba hapa ni eneo la kushukuru, hapa ni eneo la kusifu, hapa ni eneo la kubariki. Ni eneo la kubariki. Na kama nabariki, nabarikije? Kwamba Mungu akuzidishie kama nyota za angani. Mungu akupe 10,000 za Tanzania nyingi kama mchanga wa pwani. Hiyo ndio mazidisho, hiyo ndio baraka. Lakini ukimwambia tu mtu Mungu akubariki, haijakamilika. Naambia asante sana, Mungu akubariki, haijakamilika. Akubariki kama nini? Kama nini? Akuzidishie afya nyingi kama matone ya mvua. Hiyo ndio baraka. Akuzidishie wateja wengi kwenye biashara yako kama nyota za mbinguni. Hiyo ndio baraka. Hiyo ndio full blessing. Ukitaka half blessing, akwambie tu Mungu akubariki. Hiyo tunaita half blessing. Balance blessing. Hiyo tunaita balance. Kuna full diet na kuna balance diet. Balance diet ni kwamba unakunywa maji lita 5, unafanya mazoezi, unalala masaa 8. Full diet, unakunywa maji lita 5, unafanya mazoezi, unalala masaa 4. Unasoma neno la Mungu, unalisha akili yako, unasoma vitabu vyako vya biashara. Hiyo inaitwa full diet. Lakini balance diet ni kula na mazoezi na kulala. Hiyo ni balance ambao watu wengi wanafanya kimwili. Hajasoma Biblia, neno la Mungu hata mstari mmoja, hajasoma kitabu chake cha biashara. Mwanadamu anakuwa kwenye maeneo matatu tofauti. Anakuwa kimwili, unakula ugali, anakuwa kiakili, unasoma vitabu vyako vya biashara, anakuwa kiroho, unasoma neno la Mungu. Hivi ni vitu vitatu mwanadamu anakuwa kwenye maeneo matatu. Hata unakuta mtu akui kiakili, akui kiroho, anakuwa kimwili tu. Na pale tunasema
mkubwa mjinga, mtu mkubwa lakini mjinga, kwa sababu akili haijakuwa, na akili haikui kwa umri, wala maisha yako ya kiroho hayakui kwa umri. Hapana, yanakuwa kwa taarifa unazozipata. Lakini mwili unakuwa kwa ugali, usipokula ugali unakufa. Na usiposoma neno la Mungu, roho yako inakufa. Usiposoma vitabu vyako vya biashara, akili yako inakufa. Kwa sababu watu wengi wanatembea wameshakufa, dead men walking. Watu wanatembea wameshakufa. Wengi sana tunapishana na watu wametembea. Hata Adam alifanya kosa. Mungu alimwambia, "Hakika Adam, fanya kosa hii. Kile litunda utakufa." Adam alikufa kiroho. Mungu alitoa Biblia yake kwenye moyo wake. Mungu akatoa vitabu vyake vya biashara kwenye akili yake. Akamwacha ile ugali mpaka akafa. Alitoa Biblia yake kwenye moyo wake, akatoa vitabu vyake vya biashara kwenye akili yake. Akamwacha anakula ugali. Sasa watu wengi wameshatolewa Biblia kwenye mioyo yao, wametolewa vitabu vya biashara kwenye akili zao, hawana maktaba nyumbani. Wananunua sana chakula na nguo, hawanunui vitabu, wala hawasomi neno la Mungu, wala hawaandikagi neno la Mungu. Kwa hiyo lazima ujitahidi urudi kwenye kioo, ujiangalie tena ni eneo gani ambalo unajiona upo. Watu wengi wamekaa mbali na kioo. Watu wakiamka asubuhi, mwanamke anajiangalia mara 15 kwa siku kwenye kioo. Ana smartphone siku hizi, kuna namna ukiweka smartphone unajiona, anajiselfie mwenyewe, ana kioo kwenye pochi mara 15. Na kuna wanaume hawajiangalii kwenye kioo hata siku moja, akivaa ameondoka. Is okay, hiyo ni hobby, ni kioo cha ukutani, ni cha kimwili. Je, kwenye kioo cha kiroho unajionaje? Kioo cha kiroho lazima ujiangalie kila siku. Kioo cha kiroho ni Biblia. Lazima ujiangalie kwenye Biblia, nimeandikwaje leo. TV yako ni Biblia yako, lazima usikilize kwenye Biblia yako, leo ananisemaje leo? Biblia inanisemaje mimi leo? Biblia inaniambia nini leo? Nini? Taarifa, habari kwenye Biblia nasema, inaniambia leo nasemwaje kwenye Biblia? Leo natakiwa nitubu, naambiwa nitubu. Leo naambiwa ni sifu, leo naambiwa ni shukuru, leo naambiwa ni fai. Kioo chako ni Biblia yako. Kioo chako ni vitabu vyako vya biashara. Ukiingia nyumbani kwa mtu yote, ana maktaba, ana kioo cha kiroho. Anuagi vitabu, ana kioo cha kiroho. Ananua nguo tu na chakula. Hicho ndio kioo chake. Hicho ni kioo cha kimwili, hicho ni kioo cha ukutani. Ukinunua nguo na chakula ni kioo cha ukutani. Kwa sababu gani? Kila saa lazima uende pale ukutani ujiangalie na nguo yako mpya. Umependeza. Umepiga makeup, umetoka kwa kinyozi, umetoka saluni. Unajiangalia kwenye kioo cha ukutani. Lakini mtu ambaye anataka mafanikio anajiangalia kwenye kioo chake cha maktaba, cha kwenye vitabu vyake. Na anajiangalia kule, anajiuliza, nimesoma kitabu hichi peji ngapi, kurasa ngapi? Anasoma kurasa moja, kimaliza anarudisha basi. Anaandika na tafakari. Anajiangalia kwenye vile vitabu. Mentor kwa kufunzi ni kioo. Mentor wako ni kioo. Na mentor wako unataka kumpata kwenye vitabu. Kuna watu walishakufa siku nyingi, lakini wako nyumbani kwa watu. Hivi najiuliza, kuna mtu fulani ameshakufa. Ukienda nyumbani kwake unamkuta yule mtu. Kwa sababu unakuta kitabu chake, unakuta akili yule mtu iko pale. Unakuta kitabu cha yule mtu kiko nyumbani kwa mtu. Kwamba hakuna kitu kibaya kama kuwa tajiri ukiwa kaburini. Ni mbaya sana. Watu wengi sana wamekuwa matajiri wakiwa kaburini. Wengi sana. Naenda kufa na naenda kuwa tajiri. Siko mtajiri mkoa yuko kaburini. Utajuaje mtu ni tajiri mkoa kaburini? Mtu mmoja mwenye hekima alisema, utajiri mwingi sana uko makaburini. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekufa na ndoto zao. Yaani unakufa na ndoto yako. Ujeitumia, unakufa na maono yako. Ulikuwa unasema nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani, ndio ukufanya. Paka umekufa. Nitaenda kwa watoto yatima kuwasaidia kufua, kupika, kufanya. Ujafanya, paka umekufa. Tasoma Biblia mwanzo paka mwisho. Ujafanya paka umekufa. Na mama ameenda kaburini kwa tajiri. Full, ujatoa. Umekufa na maono yako. Kuwa tajiri ukiwa kaburini ni kufa na maono, kufa na ndoto yako, kufa na kusudi lako. Unakuwa tajiri ukiwa kaburini.
Kwa hiyo lazima kujitahidi. Bado dakika nane tumalize. Somo letu la leo linasema nini? Dhamira, kioo. Je, we ni kioo cha jamii, ni kioo cha biashara, ni kioo cha kilimo, ni kioo cha injili, ni kioo cha nini? Lazima ujiulize. Yaani watu wakikuangalia wewe wanaona nini? Kwa sababu watu, wewe ni kioo cha jamii, watu wakikuangalia wanaona nini? Mimi watu wakiniangalia hivi wanaona mwalimu, wanaona ualimu ndani yangu, wanaona utumishi ndani yangu, wanaona huyu jamaa anamtumikia Mungu. Ndio kitu anachoona kwangu. Kuna mtu akiangalia anaona ni mfanya biashara mkubwa. Ukienda kule bara, kule Urodi, ukiona maduka ya Wahindi, mtu anakuambia hili duka la Benson, wanaona biashara. Ukiangalia mabenki, wanajua ni benki ya kampuni gani, nani, nchi gani, wanaona pesa. Sasa leo jiulize, leo wewe ni kioo, jamii kikuona, inakuona wewe ni kioo cha kutunza mazingira, ni kioo cha mazingira, wanakuona wewe ni kioo cha yatima na wajane, jamii inakuona wewe ni kioo cha wazee, unajali wazee, jamii inakuona wewe ni kioo cha vijana, unajali vijana, yaani kwamba wewe ni sauti ya vijana, ni sauti ya yatima, sauti ya wajane. Lazima ukae chini ujiulize, wewe ni sauti ya nini? Wewe ni kioo cha nini? Jamii ikikuangalia hivi naona nini? Kuna mtu yote ambaye kwenye maisha yako umeshawahi kumbadilisha maisha yake, ukamfundisha kitu fulani hivi, leo anafanya vizuri? Kwa hiyo lazima ujiangalie kwamba wewe ni kioo cha namna gani kwenye jamii. Hiyo ni kitu ambacho kitakusaidia sana sana sana, na hakuna kuchelewa, hakuna kuchelewa, hakunaga kuchelewa. Abraham alianza na miaka 75, wewe bado una nafasi ya kuanza, na kila siku Mungu anayekupa moja ni siku ya fursa, ni siku Mungu amekupa, anakuambia jiangalie kwenye kioo. Unajua, ukiweza kujiona kwenye kioo cha Mungu utafanya vizuri sana. The mirror of God, ili kujiona kwenye kioo cha Mungu, sio kioo cha ukutani, kioo cha Mungu. Kujiona kwenye kioo cha Mungu, kwa sababu kujiona kwenye kioo cha Mungu ni kujiona kwenye neno la Mungu, kwamba neno la Mungu linavyosema ndivyo unavyofanya. Kioo cha ukutani akisema uongo utajiona, na kioo cha Mungu akisema uongo, neno la Mungu alisema uongo, limehakikiwa mara saba. Kwamba lazima jiulize, unajiangalia kwenye kioo gani? Cha Mungu, cha ukutani? Okay, ukijiangalia kwenye kioo cha Mungu, kila siku utakuwa unasamehe na kusahau, kila siku utapunguzia vitu vingi sana. Ukijiangalia kwenye kioo cha Mungu, kila siku utakuwa sio mtu wa kujibu hata ukisikia kitu gani. Ukijiangalia kwenye kioo cha Mungu, kwa sababu ukijiangalia kwenye kioo cha Mungu, unajiandaa kukosewa ili uweze kusamehe, kwa sababu kioo cha Mungu ni upendo. Kama mtu mwenye upendo anajiandaa kukosewa ili asamehe. Unamwangalia mke wako, unamwangalia mke wako, unajiandaa kukosewa ili uweze kusamehe. Na wakati unamsamehe, unacheka, unatabasamu. Anasema huyu mtu mbona anatabasamu? Na nimefanya kosa hili. Hapana, ulishajiandaa kukosewa. Unajiandaa mtoto wako kukosea ili usamehe. Sasa watu ukishtukizwa kwenye kukosewa, unapandisha hasira na unaongea maneno ambayo sio mazuri, na utakuja kuyaishi yale maneno. Kwa sababu unapandisha hasira, kwa sababu kitu ambacho yule muovu anachokifanya ni kukupandisha hasira. Anajua thamani ya maneno. Maneno utakayotamka amekupata, anajua utayaishi. Kwa hiyo lazima ujiangalie kwenye kioo cha Mungu. Kioo cha Mungu ni upendo. Sio, Mungu anaitwa upendo. Kwamba unajiandaa kukosewa, unajiandaa kukosewa ili uweze kusamehe. Na kwa sababu umepewa muda, kazi ya muda nini? Ni kujiandaa kwenye kila eneo. Kujiandaa kibiashara, kujiandaa kukosewa, kujiandaa kusamehe, kujiandaa kutokujibu. Mtu anaongea vibaya kuhusu wewe, usijibu. Kuna mwanasiasa mmoja wa Tanzania alikuwa anaandika vibaya sana kwenye magazeti. Lakini mpaka leo ninapoongea mimi na wewe, sio ana miaka 60 na ngapi, sio 50, 70, aje kujibu tuma hata mmoja. Wala kuna kwenye chombo cha habari. Akasema kwamba mlikuwa mnasema, "Ana ananyamaza tu, alijiandaa." Amejua mimi ningeingia kwenye siasa, nitasemwa na watu. Kwamba najiandaa kufanya nini? Kukaa kimya, kutokujibu. Basi maisha akasonga mbele.
Sasa leo hii jirani yako anakusema kidogo tu, unajibu. Unatumia message mbaya, unajibu. Ukitumia message mbaya, ya kwanza futa, ya kwanza umesoma. Huyu jamaa anatafuta maneno huyu. Shari. Sasa kitu cha kufanya, kila inayokuja usisome, futa futa juu kwa juu. Jiandae kupotea ili uweze kufuta. Usisome, ukisoma tu itakuumiza. Itakuumiza. Alafu siku ukutana naye, unamshika mkono, unamkumbatia, unamsalimia. Anasema maneno yote leo mwandikia mabaya hivyo, kuja mabaya hivyo, ananikumbatia mimi. Bado ananisaidia. Kumbe ukusoma. Ukusoma. Ile moja tumejua hii sio nzuri. Huyo mwingine usisome, futa juu kwa juu. Usijibu, usijibu. The strong person never reply. Mtu mwenye nguvu huaga ajibu. Hata siku moja. Anapuuzia tu. Bado dakika moja tumalize. Kwa hiyo lazima ukae chini. Kujiandaa. Kukosea. Kujiona kwenye kioo cha Mungu. The mirror of God. Hicho ni kioo kikubwa kuliko vioo vyote. Ni kioo ambacho hakipasuki. Hata kikianguka chini, hakipasuki. Kioo upendo wenyewe kushindwa mahali popote. Upendo wenyewe kupasuka. Upendo wenyewe kupasuka. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 8. Love never fails. Upendo wenyewe kushindwa. Upendo wenyewe kupasuka. Nakumbuka moyo uliopasuka ni kioo kilichopasuka. The broken heart is a broken mirror. Kwa sababu Mungu anaangalia moyo wa mtu, amwangalie nje. Alimwambia Sauli, alimwambia Samuel, nenda kampake Daudi mafuta. Mimi naangalia moyo wa mtu, siangalie nje ya mtu. Siangalie maumbile ya mtu, kwamba ni mrefu ana misuli. Hata Goliathi alikuwa mrefu hivyo, alikuwa na misuli. Kasa mimi naangalia mwa kaambia pake Daudi mafuta. Kwamba moyo uliovunjika ni kioo kilichopasuka. Kwa lazima ujitahidi utumie kioo cha Mungu, na kioo cha Mungu ni upendo, na upendo unajua kushindwa, upendo unajua kupasuka, na upendo hausemi uongo. Upendo unasema ukweli. Na mtu mwenye upendo anajiandaa kukosewa ili aweze kusamehe. Kwa fahamu tutaishia hapo. Somo letu la leo lilikuwa linasema nini? The mirror, kioo. Ni wewe kujichunguza. Katika wewe ni kioo cha jamii. Na jamii wanakuona, wanaona nini ndani yako? Wanaona biashara, wanaona huduma, wanaona tabia gani, wanaona hekima, wanaona maarifa, wanaona nini kwako? Wanaona msaada gani kwako? Hicho ndio kitu kitakachokusaidia kuwa kioo cha jamii. Watu wanaona nini kwako? Leo watu kiniangalia mimi, wananiita mtumishi, wanaona utumishi ndani yangu, wanaona ualimu ndani yangu. Na wewe jiulize, watu wanaona nini? Biashara, wanaona nini ndani yako? Huduma na kadhalika. Kwa famu tutaishia hapo. Nashukuru sana kwa muda wenu. Mungu awabariki sana. Na tumesema ni vitu vitatu vya msingi. Kila siku ukiamka asubuhi vinapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo cha Zaburi 100 mstari wa 4. Unamshukuru Mungu, unamsifu Mungu, unabariki jina la Mungu. Mke wako amekupa chakula, sema asante, msifie chakula ni kitamu. Bariki jina lake. Mwambie hakuna mama mzuri kama wewe. Muite Malkia, bariki jina lake, unabariki jina lake, unamuita queen, unamuita Malkia. Unamuita jina zuri. Ni kubariki jina lake. Kwa sababu umebadilisha jina lake, umempa cheo kizuri. Kwa hiyo lazima ulijue kufahamu. Tutamshukuru Mungu dakika moja, dakika chache tumalize. Asanteni, Mungu awabariki sana. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Club duniani, Baba Jehova, tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa majira ya saa 6.
Asante Roho Mtakatifu, tunayefurahia na kuyashangilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa siku mpya ya leo uliyofanya kwa ajili yetu, tunayefurahia na kuyashangilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa mwaka 2019, asante kwa mwaka 2020, asante kwa mwaka 2100, asante kwa mwezi wa 5, asante kwa mwezi wa 6, asante kwa mwezi wa 7, asante Roho Mtakatifu kwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, sana kwa tarehe 21 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, sana kwa tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, sana kwa tarehe 21 ya mwezi wa 6 mwaka 2100, katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Sana kwa siku ya jana, sana kwa siku ya leo, sana kwa siku ya kesho, sana kwa majira ya saa 5, sana kwa majira ya saa 6, sana kwa majira ya saa 7. Tunabariki ya majira ya saa 6 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tunabariki ya majira ya saa 6 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, tajiri wa Kristo. Tunabariki ya majira ya saa 6 na hekima ya Kristo, fahamu ya Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Tunabariki ya majira ya saa 6 na upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo, uaminifu wa Kristo, amani ya Kristo, furaha ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Tunafungua malango ya saa 6 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tunafungua malango ya kujifunza neno la Mungu, kujifunza biashara. Tunafungua malango ya kujifunza biashara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, fahamu ya Kristo. Tunafungua malango ya afya ya Kristo na nguvu za Kristo. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kufikiri, ya kutafakari neno la Kristo, kusoma neno la Kristo, kuandika neno la Kristo, kusikiliza neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo, mafunuo ya Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya uaminifu wa Kristo, amani ya Kristo, furaha ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya biashara, malango ya kazi, malango ya huduma, malango ya wanafunzi wa Kristo katika huduma, wateja wa Kristo katika biashara. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya wasaidizi wa maono yetu, wasaidizi wa ndoto zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo, kibali cha Kristo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, miujiza ya Kristo, ishara na maajabu, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya ujasiri wa Kristo, neema ya Kristo, utukufu wa Kristo, heshima ya Kristo, heshima za Kristo, baraka za Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya kioo cha kusifu, kioo cha kushukuru, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kutuamsha asubuhi ya leo, kwa kutupa pumzi, kutupa afya, kutupa nguvu, kutupa uzima, kutupa akili ya Kristo, kutupa ufahamu wa Kristo wa kujitambua, kutupa matumaini ya Kristo ya siku zetu za baadaye, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Yesu Kristo Nazareth, hakuna kama Roho Mtakatifu. Wewe ndio Mungu wa miungu, Baba wa Baba, mfalme wa falme, wewe ndio mwanzo na mwisho. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyofanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyotandaza nchi juu ya maji. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyofanya mianga mikubwa, jua litawale mchana, mwezi na nyota zitawale usiku. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyoigawa bahari ya Shamu, ukawavusha wana wa Israeli katikati yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyoongoza wana wa Israeli jangwani, kakipa kila kiumbe chakula chake. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyoua wazaliwa wa kwanza wa Misri kwa huo ufalme mashuhuri. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyesema na iwe nuru, na iwe nuru, na ikawa nuru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemwongoza Yesu Kristo wa Nazareth jangwani kwa siku 40, akafunga usiku na mchana, akajaribiwa na ibilisi, akashinda majaribu yote kwa kishindo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemfufua Yesu Kristo wa Nazareth kutoka katika wafu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetufufua katika ukiwa, katika utupu, katika umaskini, katika magonjwa, katika giza, katika ujinga, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth ile mwaka msalabani, kwa maana fadhili za Kristo za milele, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetufufua pamoja na watakatifu, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamea maovu yetu yote, ukatuponya na magonjwa yetu yote, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth, kwa maana fadhili za Kristo za milele, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamea madeni yetu yote ya kiroho na ya kimwili, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth, kwa maana fadhili za Kristo za milele,
mbele katika china la uwezi ya Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu ndo Mungu uliotuwekea ulinzi tangia tulipozaliwa, ukatufunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ukatuwekea uzio wa moto katika china la uwezi ya Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Unastahili sifa, unastahili hekima, unastahili nguvu, unastahili uwezo, unastahili kuabudiwa, unastahili shukrani, unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili baraka, unastahili utajiri katika jina la uwezo la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante, jina lako libarikiwe, jina la Yesu Kristo Nazareth libarikiwe, jina la Mungu Baba Jehova libarikiwe katika jina la uwezo la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa majira ya saa sita. Tunakaribisha katika vipindi vinavyoendelea. Asante kwa ajili ya watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao. Roho Mtakatifu nasema asante. Neno lako linasema abarikiwe yeye asikilizaye na kusoma maneno ya unabii na kuyashika aliyoandiko humo, kwa maana wakati karibu. Roho Mtakatifu, watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao wametoa muda wao kusikiliza neno lako, kusoma neno lako, kuandika neno lako. Roho Mtakatifu, ninakuomba bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki huduma zao, bariki nyumba zao, bariki familia zao, bariki ndoa zao, bariki wateja wao katika biashara, bariki wanafunzi wao katika huduma, bariki muda wao, bariki maisha yao, bariki chochote watakachotia katika mikono yao kikapate kufanikiwa katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu tunakaribisha katika majira ya saa sita uwe mwalimu wetu katika vipindi vinavyoendelea. Utufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareti. Utupe akili ya Kristo tupate ufahamu wa Kristo, utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote tutazidishiwa. Utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, fanya kazi ya Adam, kazi ya Yesu na kazi ya Injili katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareti. Utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kuwa kioo cha jamii, kuwa kioo cha biashara, kuwa kioo cha huduma, kuwa kioo cha Injili, kuwa kioo cha yatima, kuwa kioo cha wajane, kuwa kioo cha wazee, kuwa kioo cha vijana katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunakaribisha katika majira saa sita uwe mwalimu wetu, tufundishe njia zako, tuoneshe njia zako. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la uwezo wa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Haleluya, amen. Tutaenda kwenye sala ya toba kwa dakika moja. Tutasema Yesu mwana wa Daudi mara tatu. Nikisema jina langu bila mushi, unasema jina lako. Turudia maneno. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Mimi bila mushi. Naomba nirehemu. Naomba nirehemu. Naomba nirehemu. Unisamehe makosa yangu yote. Unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe maovu yangu yote. Uniponye na magonjwa yangu yote. Unisafishe kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda. Asante Yesu Kristo Nazareth kwa kuniokoa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha. Asante malaika wa Mungu kwa kunilinda katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Amen. Tarudia maneno, nikisema jina langu bila mwisho unasema jina lako. Turudia maneno. Hakika miujiza ya Kristo, ishara na maajabu zitanifuata mimi bila mwisho siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Haleluya. Amen. Tajirika na muda. Tumia muda kibiashara. Asanteni, Mungu awabariki sana. Where are you?
But today, brother, them people.